Mheshimiwa ndo kuamka si ndio umeamua kushindana na maiti kulala? Hai baba, nini una exaggerate? Si sasa ni saa 2. Unaona tu bado unaota ati ni saa 2. Sasa ni 7 kama uone saa. Hai sio ni kama tu saa 2. Ukumba ni kama uliona bangi imekuwa illegal ukaamua kuivutia kwa ndoto, si ndio? Hai baba, sasa hadi kusema ukweli na amka mapema niende wapi? Hai askieni huyu. Wenzako Steve ulu wakazi wa mtani aliamka asubuhi na mapema zaya ashafagia hewe mzima. Na ye tu bado mejifunika na blanketi ya usikia hibu. Sa mimi pio luku nataka niamke nikafagie barabara. Okay, so in short unamaanisha una kazi sindio? Hapana, as in mimi niko na kazi lakini niza huko masane na huko. Aya iko hivi, wacha nikupatie kazi. Nataka kila asubuhi uko naamka saa 10 unaskoti ile punda akina ndegwe yende kuchota maji na huko kwa mto. Hey baba, lakini yo maji ni yao, kwa nini ye? Okay. Tu asi maji isha kwa hii nyumba, utomba kina nani wakwanta? Asi mtomba Mungu atumemvua. Bati yako ume make sense, hata isulukua ukule kwa. Aywe, sikulangi vitu zingine. Ati nini? Hakuna, nilikuwa na nini? We, kwanza kwanzia leo nataka ukuwa unaamka usiku wa manane, unaua zile mbu zote zimeingia kwa neti yangu. Ungoje siku moja nikuoneshe. Aiwe, sixth commandment inasema do not kill. So afadhali babako akufe na malaria ndio ufurahie, si ndio? Sasa baba nani amesema nataka ukute? Haya basi utamkanga saa 10 kuo mbu zinanikula. Aiwe, suji springi tu motin dumu kienda kulala yenye inakuma inakufa. Oh my god. Utaninunulia? Aiwe, nani analea mwingine? We need to fire.